kabisa mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha Uhondo Kamili. Ukiwa nami Alice Leonida. Nami Sheka ina Joy. Kwanza ni matini. Shule ya upili ya mabalati ya Lakewood sinya gafu. Matalishi ya tamasha za mziki. Talanta hapa ziwa bawe. Je, wajua kuhusu shule ya upili ya mabalati ya Lakewood? Hii ni historia fupi kuhusu shule ya upili ya mabalati ya Lakewood. Mtoto aliyengojwa kwa hamu na gamu hatimaye aliwasili. Shule ya Lakewood Senior Girls ni shule ambayo imeundwa kwa miundo misingi ya kisasa. Ina wanafunzi toka pembe zote za nchi na nje ya nchi. Hapa tunamheshimu Mungu kwa ufanisi. Nikiripotia runinga ya Emerald TV, Uhondo Kamili. Wananiita Olimbu. Na wahenga hawakubalia miwani za mbao waliposema mchumia juani kulia kivulini. Wanafunzi wameanza matarisho ya kati ya mhula. Asante mwenzangu Alice kwa kunialika ili kueleza matayarisho ya mtihani kati ya mhula. Wanafunzi wanajikakamua kama mtu ajengaye kigogo kwa mate, huku wakitilia maanani mchumia juani kulia kivulini. Nikiripotia Emerald TV, jina langu ni Idan Nadupoi. Je, wapenda mziki? Maandalizi ya tamasha ya mziki yamepamba moto hapa shule ya mabandati ya Lakewood. Andamana naye Vanessa Wanjiru akueleze zaidi. Kama unavyoona, matayarisho za tamasha za muziki zinaendelea katika shule ya upili ya mabanati ya Lakewood. Tuna shairi, gonjera, densi na mengine mengi. Tunaombea kila la heri wanapoenda hadi kiwango cha kitaifa. Nikiripotia Emerald TV, Uhondo Kamili, mimi Vanessa Wanjiru. Usithubutu kubonyeza kidude. Kwanza tupige kopo la maji, tutarudi na mengine mengi. Kutoka kata ya Kajiado, mji wa Kitengela. Shule upili ya Lakewood Senior Girls, tuwaletea. Kipindi chetu kipya, Uhondo Kamili. Tutakuwa tukikuletea habari zetu kutoka hapa shuleni. Na nje ya shule. Takuwa wako Alice Leonida. Na Misheka ina Joy. Hadi wakati huo, tuonane. Karibu tena mpenzi mtazamaji. Hapa Lakewood. Tuatafuta. Tuakuza. Talanta. Talanta hapa ziwambao. Tusafiri naye umise. Karibu katika talanta hapa ziwambao. Na ningependa wapacha hawa wawili wajikaribishe. Naitwa Shalom. Naitwa Shami. Mapacha hawa wawili wanajulikana kwa sauti zao nzuri na ningependa watuimbie nyimbo moja. Uliumba ulimwengu kwa matamshi yako ikawa. Ulimpulizia binadamu pumzi yako akawa. Wanishangaza matendo yako ni makuna ya furahia. Wanishangaza binadamu ni nani kufikiria. Nani kama ya ya sauti hizo kama nilivyo. Nikiripotia Emerald TV, Uhondo Kamili, niite wako Umir Said. Uhondo Kamili michezoni. Naam, tupate muhtasari wa michezo kutoka kwake Mariam Johari. Karibuni katika muhtasari wa michezo ambapo tutakuwa tukiangazia mchezo wa kandanda. Wachezaji wa chini ya umri wa miaka 20 waliweza kucheza semifinali ya mchezo wa kandanda ambapo ilikuwa nchi ya Uruguay na Israeli. Uruguay waliweza kuibuka washindi kwa bao moja kwa nunge ambapo Israeli walikuwa na nunge na Uruguay moja. Kisha tukiangalia hapa ni Italy na nchi ya Korea. Italy waliweza kuibuka washindi na bao mbili, kisha nchi ya Korea na bao moja. Wako mimi Mariam Johari. Na asante kabisa mpenzi mtazamaji kwa kuandamana nasi katika kipindi kizima. Bila shaka kilicho na mwanzo kina mwisho wake. Hakikisha kwamba umetufuata upande wa Facebook, Twitter, Instagram na YouTube. Ulikuwa nami Alice Leonida. Nami Sheka ina Joy. Hadi wakati mwingine.